Odanga, mayai dozen mzima imeenda. Na sigara, kwa sababu sijasikia harufu. Choroge, songa uko niomba Maisha kaoria utafanya nisinize. Kutoka, kumbuka kwa choo ufande unyako hapo nje chai, sawa? Ah, Odanga! Pocket. Njoro unafikiria tu kujitreat ni kuenda out. Umejinunulia kitu? You know, nguo, watch, maybe a new phone. Ati simu mpya. Uko na jokes wewe. Simu mpya. Kiwe. Kwa sababu actually, wait. I think kuna kitu naweza jiambia asante nayo. Mhm. Ni nini hiyo? Twende. Nice one. Twende hapa.